Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Unaendelea kutegea sikio idhaa ya Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 25 na pia katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia, na leo utaweza kusikiliza mada semayo kifo na ufufuo. Utakuwa naye mchungaji William Mshana. Mimi ni mtangazaji wako mjoli wako Fanny na Watanda. Na watufungulia matangazo kwa muda utena ni Ringo State Choir wakiji na umbo suma kwamba mwachini Mungu. Mungu atanya waza milele asisiki ema ombia wahitaji ni kakika hata jibu haraka ina jambo atathibitisha. Mungu atanya waza milele asisiki ema ombia wahitaji ni hakika atajibu haraka kila jambo atathibitisha. Yesu ni mama wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Muacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Yesu ni mwamba wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Muacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Siri kubwa juu ya haya, maombi imani kisha ushindi waja. Mjaribu Mungu katika haya, kila jambo atathibitisha. Kuna siri kubwa juu ya haya, maombi imani kisha ushindi waja. Mjaribu Mungu katika haya, kila jambo atathibitisha. Yesu ni mwamba wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Muacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Yesu ni mwamba wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Muacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Anajua maisha yako kuliko uyajua wewe mwanadamu. Mkabidhi Mungu maisha yako, kila jambo atathibitisha. Bwana anajua maisha yako kuliko uyajua wewe mwanadamu. Mkabidhi
Basi Mungu maisha yako kila jambo atathibitisha. Yesu ni mwamba wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Mukacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Yesu ni mwamba wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Mukacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Yesu ni mwamba wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Mukacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Yesu ni mwamba wa matumaini, mambo magumu atarahisisha. Mukacheni Mungu aitwe Mungu, kila jambo ataweka wazi. Asante sana Iringo Esti Kwaya, Mungu aweze kubariki. Moja kwa moja karibu katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia. Na hapa tunaye mchungaji William Mshana. Pendwa msikilizaji, napenda kuwa pamoja nasi katika muda huu mzuri kwa kusikiliza somo hili ambalo ni somo linalotisha wengi, ni jambo linaloleta shida na fadhaa. Somo la leo ni kifo na ufufuo. Kwa jumla kifo kinatisha, kinahuzunisha, kinasononesha, kinaleta ukiwa, kinaleta upweke. Hakuna huruma, lakini jambo kubwa ambalo ningependa kukuambia ni kwamba kifo hakina akili kwa wajanja, kwa sababu hakina nguvu kwa kila aliye ndani ya Kristo Yesu. Kwanza yatubidi kuelewa kifo ni nini. Biblia nasema kuwa mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili mstari wa saba, neno la Mungu lasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hivyo basi tunaona kwamba mtu ni muunganiko wa vitu viwili ambavyo ni mavumbi ya ardhi ukijumlisha pamoja na pumzi ya Mungu ya uhai, ndipo mtu anakuwa nafsi hai. Hivyo basi tunaweza kusema kifo hutokea pale tu ambapo mwili ambao ni mavumbi ya ardhi unapotengana na pumzi ya Mungu ya uhai, ndipo kifo kinapotokea. Hivyo katika swala hilo tunaweza kusema kwamba mwanadamu anaweza kuhangaika na kuumia sana, hasa kifo kinapopata rafiki yake, ndugu yake, mume wake, mke wake, au wale ambao wako karibu naye, au mfanyakazi mwenzake. Na wengi hulia sana, hugaragara, huumia, hata wengine hufikia katika hatua ya kuamua kunywa sumu ili na wao wafe kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wao. Lakini Mungu anapenda kutufahamisha kuwa neno lake linatupa matumaini kwa habari ya kifo. Lakini kabla ya kupata matumaini kwa habari ya kifo, hebu tuangalie kwamba mtu anapokufa, je, anajua jambo lolote katika maisha yake? Anajua jambo lote linaloendelea katika dunia hii? Katika Mhubiri 9 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mstari wa 6, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Na katika Zaburi Mungu anatuambia hivi,
Zaburi 6 mstari wa 5. Maana mautini hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Hivyo basi usingoje kifo ati ndipo uombewe au ubadilishwe tabia yako. Inakubidi wewe mwenyewe kuamua kuwa na tabia ya kumwabudu Mungu katika maisha yako. Kwa sababu unapokuwa na tabia ya kumwabudu Mungu ndipo unapojenga tabia ile ambayo inakupeleka mahali pazuri. Lakini usiwe na matumaini yale kwamba nikishakufaliwa baki huko nyuma ataniombea ili nikawe na tumaini la kupata uzima wa milele. Mungu anapenda uwe umechagua wewe mwenyewe katika uhai wako wakati unapoishi na uwe na tabia ya kumwomba Mungu. Anasema huko kuzimu hakuna atakaye kushukuru. Na anasema waliokufa hawajui jambo lolote ila walio hai wanajua kwamba watakufa. Hivyo ndugu mpendwa, usije ukadanganyika na hali yote ile ya umizimu ya kukuambia kwamba labda baba yako aliyekufa anaweza akafufuka mkaonana au akaja mkazungumza naye au akaja akakupatia maelekezo fulani. Hiyo sio taratibu ya Mungu kwa watu waliokufa, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Na mapenzi yao na machukio yao, chochote alichochukia akishakufa amekufa. Kuna mahali ambapo inabidi wakati mwingine wazazi wanapowachukia watoto wao wanawaambia kwamba nitakapokufa usifike kwenye kifo changu. Nipende kukuambia mpenzi msikilizaji kwamba kwa sababu aliyekufa hajui neno lolote, hata kama ni baba yako alisema kwamba siku ya kifo chake usifike, au mama yako au ndugu yako au mtu mwenye mamlaka fulani alisema kwamba usionekane siku ya mazishi yake, napenda nikuambie kulingana na fungu la Biblia waweza kwenda hata ukamgusa na wala hatafanya lolote, kwa sababu hajui lolote linaloendelea katika dunia yeye baada ya kufa. Hata yale mashada mazuri tunayomwekea, hata tamanukatu mazuri tunayomwekea, hajui. Ile ni kwa ajili ya heshima yetu tu, watu ambao tunaweza kuelewa kwamba tumemtendea heshima, lakini hajui lolote ile na wala hata kumbuka lolote ile kwamba umemtendea jambo hilo katika maisha yake. Kuna aina mbili za kifo. Kifo kinachowakuta watu wote. Kifo kinachowakuta watu wote ambacho hakichagui mwema wala mbaya. Hakichagui tajiri wala masikini. Hakichagui mwenye cheo wala asiye na cheo. Hakichagui mtawala na watawaliwa. Hakichagui muungwana na mtumwa. Wote kinawakuta. Na popote unapotembea elewa kwamba unatembea pamoja na kifo hiki cha kwanza. Lakini kifo hiki cha kwanza ni kifo ambacho kinampata kila mtu, na ni kifo ambacho kinapokukuta Mungu ametoa matumaini kwa namna fulani, kwa sababu anasema kinawapata wote. Ukisoma katika Daniel 12 mstari ule wa 2, neno la Mungu linasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Katika fungu la Daniel 12 mstari ule wa 2 anasema wengi wa hao walalao katika mavumbi. Kumbe kifo hiki cha kwanza ni usingizi, na ni kifo ambacho kinampata kila mtu. Aliye mdhambi na asiye mdhambi, wote tunafikwa na kifo hiki cha kwanza. Lakini Biblia imeweka matumaini mahali pale ikisema kwamba walalao katika mavumbi ya ardhi. Ukisoma katika Mwanzo anasema mavumbini ulitwaliwa na mavumbini utarudi. Kwa hiyo tunalala, na tunapolala katika kifo hiki cha kwanza, kwa sababu ni mavumbi, anasema iko saa ambapo inatoa matumaini kwamba iko saa waliolala mavumbini, hata kama wewe au mimi tutalala mavumbini, iko saa ambapo tutaamshwa, iko saa tutakapofufuliwa. Hivyo kuna matumaini katika kifo cha kwanza, kwamba kuna matumaini ya kufufuliwa, kwa sababu Mungu ametaja mambo hayo. Lakini katika kufufuliwa huku Mungu anapotaja anasema wengine wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu ya kudharauliwa milele. Hapo ndipo ambapo sasa katika kufa huku, kifo hiki cha kwanza, kumbe kuna jambo nilalopaswa kulifanya: kuchagua kuamka
katika kipindi cha kupata uzima wa milele. Na ndivyo ambavyo ningeshauri kwako mpenzi msikilizaji kwamba uchague kuamka katika wanaoamshwa, wale ambao wamechagua kupata uzima wa milele. Ni huzuni kubwa sana, na ni mahali ambapo inakupasa upate kulia sana na kuumia sana iwapo ndugu yako, mpenzi wako, rafiki yako anakufa kifo ambacho atakapofufuka atakwenda kudharauliwa milele. Na hayo yote mawili yanatokea kwamba mwanadamu anao haki ya kuchagua akiwa hai. Kifo cha pili, kifo cha kufa milele, kutokuwa na kumbukumbu la kukumbukwa tena, kifo cha kudharauliwa, kifo cha kupotea ambacho huwezi ukaonekana. Huwa Biblia mahali fulani inaita kwamba ni mauti ile ya pili, ambayo kishakufa cha kwanza na huku kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana kwamba hutapata nafasi ya kupata uzima wa milele, bali utapotea milele zote. Na ninaomba kwamba kwako msikilizaji ambao unasikiliza na mimi ambaye nazungumza, tusije tukapatwa na kifo kile cha kufa milele, lakini tumuombe Mungu kwa kila hali, kwa kila namna, tulale usingizi ule ambao Kristo atakapokuja atatufufua na kutupatia uzima ule wa milele. Biblia ina maelezo kamili kuhusu haya yote mawili katika kitabu kile cha Warumi 6 mstari wa 23. Tuone kwamba chanzo cha kifo ni nini. Katika kitabu kile cha Warumi 6 mstari wa 23, neno la Bwana linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kifo ni matokeo ya dhambi, uvunjifu wa sheria ya Mungu ya upendo, taratibu za Mungu. Mwanadamu alipovunja taratibu za Mungu, akaikataa sheria ya Mungu, akakataa utaratibu wa Mungu, ndipo kifo kikawa ni matokeo ya kukataa utaratibu wa Mungu. Lakini napenda uelewe kwamba anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Katika mauti haya, kama tulivyosema, kuna mauti ile ya milele na kifo hiki ambacho unalala mauti kama usingizi na baadaye utafufuliwa. Katika kile kitabu cha Danieli sura ile ya 12 mstari wa 2, kuna tumaini la watu wote kufufuka, lakini kuna ufufuo ambao hauna matumaini na kuna ufufuo ambao una matumaini. Na haya yote mwanadamu inampasa na mbele achague akiwa hai, akiwa na akili timamu, akiwa anaelewa, akiwa na maamuzi halisi ya kwamba anakubali kumchagua Yesu Kristo aliye tumaini, aliye karama. Na karama ni nini? Karama ni kitu ambacho Mungu anakitoa bure, na uzima wa milele ni bure. Ni karama ya Mungu ambayo anaitoa bure. Nipende kukuhakikishia kama maandiko matakatifu yanavyosema kwamba uzima wa milele ni bure. Hakuna mtu awaye yote awezaye kulipa gharama kwa ajili ya uzima wa milele, isipokuwa mtu anachagua kuingia katika uzima wa milele kwa kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na anapochagua, anakuwa amechagua karama ambayo Mungu ameitoa bure. Mungu amemtoa Yesu Kristo bure afe kwa ajili ya mimi mwenye dhambi na kwa ajili ya wewe mwenye dhambi. Na tunapomchagua yeye, tumechagua ile karama ya uzima wa milele ambayo tunapewa bure. Hata karama mbalimbali za roho, za kutenda mambo mbalimbali ambayo Mungu amekusudia tuweze kutendeana na wanadamu, hakuna aliye inunua mahali popote pale, anaipata bure. Lakini hata hii ya uzima wa milele inapatikana tu kwa uchaguzi. Unajua zingine Roho Mtakatifu, karama zingine Roho Mtakatifu anachagua kumpa mtu. Lakini hii ya uzima wa milele ambayo inatokana na Yesu Kristo kufa pale msalabani, imetolewa bure kwa kila mtu. Na hata hivyo Mungu anafanya kila njia, anafanya kila namna kunisihi,
kukusihi, kukufundisha, kukuelekeza, kunielekeza ili nimkubali tu, na nikishamkubali yeye ndipo ananibadilisha na kunifanya niwe na matumaini ya kuishi milele. Ndipo ananibadilisha na kunifanya niwe na tabia ambayo sitaharibika, niwe na tabia ya kutembea katika njia za kuurithi uzima wa milele. Na katika hilo Mungu anatushauri, anatutafuta. Hata wewe unapopata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu kama hili, ni Mungu anakutafuta kwamba uipokee karama yake bure ambayo ameitoa na kukubali kwamba ninamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Na nipende kukuambia tu kwamba katika fungu hilo ninatueleza kwamba iko karama ya Mungu. Karama ni uwezo wa Mungu unaotolewa bure pasipo gharama yoyote kwa yeye anayepokea. Anayempokea Mungu anaishi milele kwa hali zote. Wakati akipokea karama ya uzima wa milele, hakuna chochote atakachodaiwa kulipia. Katika Zaburi 90 mstari 12 ndipo anapoeleza habari ya mtu aliyechagua kifo cha hekima na kifo kisicho cha hekima. Zaburi 90 mstari 12 neno la Bwana anasema, basi tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Moyo wa hekima ni ule wa kumchagua Mungu atoaye ile karama ya uzima wa milele, ya kutokufa, ila ya kutokufa ile mauti ya pili. Huo ndio ujanja, kwa sababu dhambi inaondolewa na Mungu kwa njia ya damu ya thamani ya Yesu Kristo. Tumaini la milele, mpendwa ambaye unasikiliza katika wakati huu, ninakusii kwa namna peke yake kwamba hebu tumwombe Mungu atupatie moyo wa hekima, moyo ambao unahesabu siku na kuhesabu siku, si kuhesabu kwamba sasa na miaka 50 na miaka 90, kuhesabu siku ni kujua kwamba siku zangu, siku zako zinapita kama upepo, zinapita kama kivuli. Katika kuishi kwangu nimchague Yesu Kristo. Katika kuishi kwako umchague Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambayo ndio karama ya Mungu inayotolewa bure, ambayo inakupa uzima wa milele. Na uzima wa milele ni wa thamani, na ninakusii kwa namna peke yake kwamba chagua hiyo ili ukapate kuishi milele. Mauti ya pili huwapata wale wanaokosa hekima ya kumchagua Mungu kwa njia ya karama, yaani Yesu Kristo. Ile mauti ya pili inawapata wale ambao wanajitia kwamba wanajua kuliko kujua. Kujua kuliko kujua ni kwamba unajifanya kwamba unaelewa, kumbe huelewi chochote kuhusu maisha yako. Kwa sababu kama ungelewa chochote kuhusu maisha yako, ungejua siku ya kufa kwako na ukakwepa. Lakini hakuna ujanja. Kwa hiyo kujua kunakofaa ni kule ambako, mpendwa msikilizaji, umjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa ili apate kutupatia uzima ule wa milele. Hapo ndipo utakapokuwa mjanja, utakapokuwa mwenye hekima, utakapokuwa mwenye busara, utakapotembea katika njia inayo tupeleka mahali panapostahili. Naomba nikuambie hivi, hakuna mwingine ambaye unayepaswa kumwamini aliye karama ya uzima wa milele. Hakuna mwingine ninayepaswa kumfuata, hakuna mwingine ninayepaswa kumsikiliza aliye karama ya uzima wa milele isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Wala usimtazame, wala usimtegemee kiongozi wa dini, wala usiwategemee wakuu, wala usiwategemee wenye vyeo, wala usiwategemee wenye madaraka kwamba wanaweza kukupa uzima wa milele. Awezaye kutoa uzima wa milele katika habari hii ni Yesu Kristo peke yake. Ndio maana katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume neno la Mungu limeandika hivi, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari 12 neno la Bwana linasema, wala kuna wokovu katika mwingine wa yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hekima ya mtu mwenye busara ni kumpokea Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Mchague sasa utaishi milele. Anasema hakuna jina jingine. Hakuna jina linalostahili kutajwa wala kupewa heshima wala kupewa sifa wala kupewa utukufu katika dunia hii ya dhambi iliyoanguka isipokuwa jina la Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye karama ya Mungu peke yake inayoweza kukupatia uzima wa milele. Kifo kipo na kifo kinakuja na kifo unatembea nacho, lakini inakusudia kwamba chagua kufa kifo cha wenye hekima waliojua kuhesabu siku zao kwa kukabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo. Tuchague kifo kinachokufanya kwamba hata ukifa umelala wakati wote ule waweza kufufuliwa na kupata uzima wa milele. Kwa nini? Yesu Kristo alikufa, akafufuka na anaishi, na kila anayemfuata, kila anayemtegemea, kila anayemtumaini, kila anayemwamini ana uhakika wa kupata uzima wa milele. Nikusihi chagua Yesu Kristo ili upate kuishi milele. Kifo kipo, lakini naomba tu kwa namna peke yake mchague Yesu Kristo. Wala utaogopa kifo, wala utasononeshwa na kifo, wala utasikitishwa na kifo, wala kifo hakitakufanya mnyonge, kwa sababu ukimchagua Kristo una matumaini ya kuishi milele zote. Hebu Bwana akubariki, atukutie nguvu, akuimarishe, akuelekeze, na yeye kila wakati roho wake anazungumza na wewe. Anazungumza na mimi, akinishauri, neno lake linatufundisha, neno lake linatuonya. Ninakusii kwa namna pekee yake kwamba tusijifanye wajanja katika dunia hii wa kuyakataa maandiko matakatifu, kwa sababu hata wewe mwenyewe maandiko matakatifu yanasema kwamba umeumbwa na umeumbwa kutoka katika mavumbi ya ardhi. Nipende tu kukwambia kwamba uwe mzuri kiasi gani, uwe mrembo kiasi gani, uwe na kitu cha aina yote ile, hakuna cha zaidi ulicho nacho. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini niombe kwamba urudi mavumbini, nirudi mavumbini, nikiwa mmemchagua yule ambaye ni karama ya uzima wa milele, yani Yesu Kristo aliyetolewa bure ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Hebu Mungu atubariki, atupatie hekima ya kufanya hivyo, katika jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amina. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, wewe ni Mungu, wewe ni ngome yetu, wewe ni tumaini yetu, wewe ni ngao yetu. Hakuna mwingine anastahili kupewa heshima zaidi yako Mungu wa mbinguni. Heshima na utukufu vya kustahiliwe milele zote. Tunakuja miguuni mwako katika wakati huu, msikilizaji ambaye amekuwa na muda mzuri wa kusikiliza neno hili. Hebu na liwe baraka katika maisha yake, likimbariki na litubariki, lituongoze katika njia za kwenda za haki. Tunaomba na kushukuru katika jina tukufu, jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Yawezekana ukawa na maoni mbalimbali, ukawa na changamoto, waweza wasiliana nasi kupitia anwani hapa ifuatayo: Radio Adventist Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767 506882, au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Mimi ni mjoli wako, mtangazaji wako Fani Mwana wa Tanda, lakini nikipenda sana kushukuru kwa kutenga muda wako kuendelea kutega sikio idhaa Kiswahili ya redio ya Adventista Ulimwenguni. Panga miali tuweza kuonana katika siku ya kesho tena katika kipindi kizuri cha muziki na wanamuziki, pamoja na kipindi cha maneno ya taifa faraja.